kufanya exam lini? Simtiani chungu siangushe kiti, simtiani. Salimia watu wamekumiss na unakaa smart. He uko smart hivyo. Eh? We ni mkubwa. So natakaje? Natakaje mamu. Ukifunga shule utaenda Mombasa? Au utaenda? Eh? Si nimesikia mnafanya teacher ameniandikia mnafanya exam alafu date 4 next week tuende meeting. Nikuje huko. Tegi kwenda shule. Pana ndo kafanya mtihani. Na ukuje number 1. Sawa. Murugi. Ngalia hii. Ngalia hapa. Kuja number 1, toto yangu. Sawa. Sawa, we ni mkubwa. Siwe ni mkubwa. Kuja number. Kama siku ingine. Osi huku. Gari na kujanga sangapi? Eh? Ni huku henya uishio? Yedasi kereka uja. Dasi kera hali acha. Nige dha magi uka meke kiria. Eh, masu. Eh. Juri. Ishi ogeri ya woni orioki kunyoni ita urumunu. Uvye kina vipitari. Eh, eh. Eh. Chocolate. Sawa, takulete ya mami. Ina dori yangu ilo kubwa. Nimekusikia. Salimia watu. Salimia watu mamu. We katiketi chini. Ndo wasikie. Simama vizuri waone school uniform. School uniform ya Murugi ni smart. Nataka kende yu class ingine. Niongeze school uniform. Dhogithi siyeho. Dhogithi. Iye napenda to. Ah. Akifungua tutaongezea na tu vest. Sasa sasa hiyo anafunga ya. Do you carry? Imekukujia? Mami yangu. Bye. Eh. Na uambie ticha uliacha nini yako, mami. Bye. Sweetie, bye. Nakupenda.